Let's put our hands together for Ayeya. Give it up for Ayeya Poapoa. Wazi wazi DJ E. Ayeya. Mzito de huyo ni baba yao. Kuna ndoto na kuna ndoto. Awola nshata. Unajua sahi, ukiambia beste yako akuambie ndoto ni nini, atakupatia explanations 1,000,000 and one. Mara utasikia zingine mpaka zinachanganya. Ati ndoto, ndoto ni kama vision lakini si vision. Lakini bado ni vi? Yani kitu, unapata inakuvuta kutoka wezini, lakini bado inakuachili? Mwingine utasikia na kuambia, ni kama video, ni kama? Ni vile unakuanga umelala. Lakini kuna ndoto zingine za mdomo zinakuanga real. Ni ukweli, yani msia kisema, he or she means it. Lakini saa blanda, ni ile place umeseme hiyo ndoto. Na wale watu umeshare nao. Ni kama ukue kwa base. Alafu naanza kuambia ma boys. Maze Buddha jo. New dreams kumoja nitabaye ndege. Ndege. Buddha ndege. Zimeshika nini? Buddha. Hata kama ni dream jo. Hiyo yako ni ndoto. Kuna ndoto inaweza kuwa funny kwako, lakini kwa mtu mwingine hiyo ndoto ni hora kuruka. Ndoto kama yani, saiwe ukiota na mbuzi kikula poster ya campaign. Hiyo ndoto ni funny sana. Lakini wacha politician na ote na mbuzi kikula poster ya campaign. Hiyo ni hora kuruka. Na bado unakujaga unapata our motivational speakers wanakuambia you got to believe in your dream because dreams come true. Ni kama ile ndoto ya kukojoa. Ati ulikuwa umelala, alafu ukaota ukojo. Alafu kuamka hivi ukapata umejikojole. Wacha turudi hapo kwa ndoto hora. Ni kama saa hii Willy Mutunga, Chief Justice, aote ndoto gani? Ile ndoto unatolewa mbio lakini usongi. Unatolewa mbio lakini usongi. Unajaribu kuongeza wapi? Wapi? Wewe uko hapo hivyo umeota unajaribu kuongeza pace. Ile kitu haujui ni ati unakimbilia airport. Unakimbilia nini? Alafu ukifika utapatana na nani? Immigration officer. Anakuuliza unaenda wapi? Alafu kidogo kidogo utapigiwa na nani? Mr. Francis nani? Anakupigia na kuambia usijali, hiyo ilikuwa tu ndoto, amka. Alafu unajua saa kuna ndoto zingine za kwa communal. Ati mnaota siku moja mazee prezo atakuwa anatembea hapa na tuktuk. I have a dream that one day the presidential motorcade will not be made up of a BMW, Mercedes, or a Range Rover, but will be made up of tuk-tuks, scooters, Bajaj motorcycles, a Vitz, and a Probox. I have a dream. Hiyo ni ndoto ya ukweli. Lakini iwezi kamnini? But I have a dream that after March 4th, Kenya will still remain as one country, speaking one voice. And speaking one language, peace, love, and unity, I have a dream. Ayeya! Awola nshata. Aze, akunaga comedy sosa.